Ama kweli sasa nimeamini ule msemo ule wa ngoma ya sikenge hupigwa na watoto wadogo. Na nikwambie sasa, umefanya kazi kubwa kuliko unavyodhani. Yaani hii ni jambo kubwa sana. Kwa sababu mimi siku ile niliupiga mpira kwenu pale. Alafu kabutuliwa. Ukaja kwa Kevin Yondan Cotton Juice akatuliza, yeye hakubutua. Akatizama aweke wapi. Ndio wewe umefanikiwa, umefanikisha hili. Sasa hii sisi tuna press tu. Taratibu tu. Mambo yanaisha. Naona. Na ndio maana nikakwambia ondoa wasiwasi ili swala nalisimamia. Yule mtoto mdogo Milambo akutoe wewe. Mimi ndio mkude kwenye hiki kijiji. Napiga chini, anavimba juu, anapasuka kama puto. Shughuli limemaliza. Mimi mkude. Hakuna matatizo. Hili limekwisha hili. Sasa dangu muuliza swali zuri sana. Zia. Domana ina fande mbili. Sina zisizo fanana. Chino ita tofauti. Masikini sa matakiri. Kwa hiyo shangazi, sisi acha tukimbie. Sawa, lakini hakikisheni Maiko anafika nyumbani salama. Ah, kuhusu ile shangazi, wala hata usijali. Sisi sasa hivi tunakusikiliza sana. Si mnamuona bado hayuko sawa? Ndio. Mufikishe nyumbani na mwache nyumbani. Msipite sehemu nyingine, tutagombana. Usijali shangazi, yeye ondoa shaka. Maiko, usitoke nyumbani mpaka nimefika. Ah, sawa anti. Nisikie. Baki salama shangazi. Ah, ngoja mimi nimalizane na wao. Ah, poa. Hii sio tena wakati wa kuogopa. Huu wakati wa kusogea, kusonga mbele ili mimi mniweke katika nafasi ambayo tunastahili nikinyanyue kijiji. Shilingi, shilingi. Marhaba. Maiko. Ama kweli hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Yaani sikutegemea hata siku moja kukuona wewe katika hali hiyo. Hata heshima ulionipa leo nilikuwa naiota tu kwenye ndoto. Kila kitu kinaweza kubadilika. Kwa hiyo hata wewe Michael umebadilika. Umekuwa mtanashati. Mstaarabu kama metacha mnata. Ah, Mungu ni mwema. Maana hata kijiji changu sasa kitakuwa na amani. Maana zamani wana kijiji walikuwa wakisikia tu Maiko huyo, kila mtu anatafuta Maiko huyo. Lakini sasa hivi watu wataishi kwa amani. Maana zamani hata ukigonga mlango wangu nilikuwa naogopa, naona tayari moto huo unakuja. Lakini sasa hivi ukigonga kwangu mlango unafungua mwenyewe na kukaribisha karibu. Usibadilike bwana. Ah, vijana bwana. Yule nani? Maiko. Yule si mwenyekiti baba yake na Edina. Ah, Maiko. Yeye anataka kusema kwamba mzee Mkude ambaye alikuwa anatupatia vibarua hapa kijijini, wewe umfahamu?
Ah, acha hizo bwana. Sisi mzee Mkude yuko anatupa kazi, anatupa kazi kila siku tunapata pesa kwa sababu yake. Mzee Mkude. Ah. Ili si tu baba yake na Edina. Ah, Michael bwana acha hizo bwana mtu wangu wewe. Unakuaje? Acha hizo. Eyo mzee Mkude. Ah. Alafu na wewe sasa unajua unako utaenda kwa chizi. Kwa sababu kumshauri mpaka mzee Mkude. Tembea basi. Kwa hiyo bwana, ili jambo sio la kushtuka. Mambo kama haya unaweza kuambia mtoto wewe mtoto wa nje ya ndoa. Unaweza kuambia mwanitini ni mgonjwa. Sawa. Kwa hiyo hali, tutakuja kuzungumza zaidi nyumbani kwako. Aya, poa. Na nitakuja kulala hapo hapo. Lakini usichelewe. Mie tena. Wacha nimalizane nao. Aya. Kwa hiyo jamani, mambo kama haya sio ya kutoka, tunataka tuongeze nguvu. Kuna watu nimekutana nao, upo nao sambamba. Wale watu sio watu wazuri. Sume nielewe. Huyu Mkude na Milambo sio watu wazuri. Sasa nyinyi mnayotaka kutafuta ni matatizo katika hii familia. Usijihusishe kabisa. Sijumi nielewa. Wale watu sio kukaa nao sambamba, mjomba. Lakini mjomba, mbona ule mzee hana shida yote? Na nimeonana naye, nimemsalimia. Na amenisifia kwamba nimebadilika. Unajua usilolijua sawa na usiku wa giza. Sijumi nielewa. Kivipi? Unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea. Shemeji. Michael, naomba uende ndani. Unataka kumwambia nini Michael? Sikiza nikwambie shemeji. Sipendi kuingilia kwenye mambo yangu. Sio unanielewa? Na kama unaona huwezi kujihusisha na hii familia, unaweza kufanya mambo yako. Hivi hauna akili eh? Hivi muone ya matatizo yanayotukuta kwenye familia? Eh? Kama ulijui, utaiweka familia hii kwenye matatizo makubwa. Mjinga wewe. Edna. Edna. Baile. Nimemtafuta Edna nyumba mzima hadi chumbani kwake nimeenda siamkuti. Au atakuwa ameenda kwa Michael huyo. Achana nayo. Wewe endelea na shughuli zako. Atarudi tu. Mbona unarahisisha hivi? Baridi si ya kawaida. Ana hizi ndo June July hii. Safari njema. Mila sijisikia hata kutoka. Wacha we. Ana sasa hivi nikikuwaza tu basi najikuta nishafika nyumbani kwako. Basi baadaye.
Kazi. Au? Nakuletea nini? Chochote. Nitakuletea chochote. Bye. Okay. Ndio maana ina pande mbili chana zisizofanana. Inaweka tofauti. Bwana Elias. Naam. Mambo vipi? Safi. Ukweli wa moyo wangu. Mbona umewahi sana leo? Yeah. Mimi ni kawaida yangu napenda kufanya vitu tofauti na watu wengine. Bibi mzee bado hajafika. Mzee bado hajafika. Wengi wanateseka kukosa thamani yote shilingi. Hivi Elias. Inavunjisha mani, inavunjisha kwenzi na mambo kadhaa. Na inaleta chuki, inaleta furaha na mabalaa. Ishine kisema ni nani. Na hicho kiasi anachokilipa. Kina kisa mahitajia. Shilingi, shilingi. Imemfanya mjinga kuwa mjanja. Haina haja ya kulimbi sasa hivi kama hauko tayari. Imemfanya mjanja. Ukiwa tayari, tayari. Ila sasa hivi naomba kaniletee jembe. Imemfanya jembe la nini? Nataka nikalime. Wewe? Ndio mimi. Wewe Nicholas? Mimi ndio. Sawa. Wewe unaamini kama mimi naweza kulima? Wewe ngakuchukulia. Eh, niletee. Sawa. Unacheka nini? Ah, nataka nikuone leo. Ah. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi.